nawasihi kama Wakenya, musikubali tugawanywe. Kuna watu wametuzoea, wanatugawanya kwa misingi ya kabila na dini na kijiji. Na saa hizi kwa sababu wamekosa mpango, na wamekosa agenda, na wamekosa namna, sasa wanataka kutugawanya eti kila mtu aende atengeneze chama ya kijiji yake. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na wauliza watu wa Rabai na watu wa Kilifi, wabunge wenu hawa wakiongozwa na huyu mama mekatilili wa 21st century Aisha Jumwa, pamoja na profesa wetu Owen Baya, pamoja na hawa mashujaa wengine Benjamin Tayari na mheshimiwa Mashetani, na hawa wabunge wote wa Coast, wabunge 15 wameungana na wabunge 160 wa Kenya, na wakatengeneza chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote, yenye uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana, yenye uwezo wa kupanga biashara zenu na kilimo yenu, tuondoe njaa na umaskini Kenya. Chama ya UDA, mimi nawauliza nyinyi watu wa Rabai, jameni, muko tayari tuungane? Rabai, muko tayari tuungane? Watu wa Masera, muko tayari tuungane? Hebu nione wala wanasema tuko tayari tuungane. Jameni, tuko tayari tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi!